ni la Mkenya, si kampuni. Kwa hiyo huyu mtu anaitwa Rigiji akisema kwamba yeye ati Kenya ni kampuni, hiyo tunakataa. Tunakataa kwa nguvu na vilivyo, na hata kwa vyovyote haitaweza kuwa kampuni. Lakini tunauliza ya kwamba kila Mkenya pale alipo ana haki katika sheria. Unaelewana ho? Kila Mkenya ana haki ndani ya sheria. Sisi hata kama hatukupigia kura Kenya Kwanza, tuna haki.